Je, unafahamu mashirika na taasisi za serikali au binafsi? Wengi huwa woga na kumetengenezwa tabaka kubwa baina ya watu, taasisi na mashirika. Coffee Time inakuletea mashirika yote ya umma na binafsi kiganjani kwako. We are going to drink coffee while still hot together ndani ya Khd Online TV. Khd Online TV. Elimu ni hazina yetu.